tunakuletea kipindi maalum utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Ni Khadija Kombo kutoka Radio Jamii Micheweni ni kukaribisha kuungana nasi katika kusikiliza kipindi hiki maalum utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, ambapo katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi huwa tunazungumzia juu ya malengo 17 ya maendeleo endelevu ya dunia, ikiwa ni pamoja na kuondosha tofauti na kuwa sawa, mabadiliko ya tabia nchi, amani, haki na usawa na taasisi za kidemokrasia, elimu bora, pamoja na malengo mengine kadhaa. Lakini leo tunazungumzia mafanikio juu ya lengo namba 4, upatikanaji wa elimu bora, na kusii kuwa nasi hadi tamati ya kipindi. Karibu msikilizaji, kama nilivyokueleza hapo awali kwamba elimu bora ni moja kati ya malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, kwani elimu ndio ufunguo wa mafanikio yote. Hivyo kila nchi imekuwa ikiimarisha sekta hii ya elimu, ikiwa ni kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, lakini pia kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu, huku wakifahamu kwamba elimu ndio njia pekee itakayowawezesha wananchi kupambana na umasikini na kuinua hali zao kiuchumi. Micheweni kama wilaya nyingine Zanzibar na duniani kote, nayo haipo nyuma katika juhudi za kuimarisha sekta hii ya elimu. Na hapa mkuu wa wilaya hiyo Bibi Salama Mbaru Khatibu anajaribu kutuelezea mafanikio hayo katika wilaya ya Micheweni. Kwa ujumla sasa hivi tuseme tu kwamba elimu watu walikuwa wanasoma lakini katika maeneo machache. Kwa mfano katika wilaya Micheweni ilikuwa watu wanatoka wanasoma Konde, wanakuja wanasoma Shumba Vyamboni. Lakini sasa hivi unakuta kwamba maeneo mengi yana skuli za msingi na sekondari. Na hata hivyo niendelee kusema kwamba niipongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Wizara ya Elimu kuona kwamba elimu imekuwa kwa 95%. Kwanza kwa kuongezwa idadi ya madarasa. Hapo zamani na sasa ni kila mmoja anafahamu kwamba madarasa yalikuwa ni machache, lakini hata wanafunzi walikuwa ni wachache. Lakini sasa hivi kama inavyoeleza sera ya elimu kwamba kila mtoto ambaye amefikia umri wa kupelekwa shule lazima apelekwe shule. Kwa hiyo unakuta kwamba zamani lilikuwa darasa pengine lina wanafunzi 30, lina wanafunzi 25, lina wanafunzi 50, lakini sasa hivi utalikuta darasa lina watoto mpaka 100. Lakini pia tuseme tu kwamba wingi wa wanafunzi ambao umejitokeza ni moja ya maendeleo, kwa sababu kuondosha ile illiteracy. Kwa hiyo kama tunavyoelewa, zamani idadi kubwa ya watu walikuwa wazazi wetu hawakupata elimu. Lakini sasa hivi kila mmoja anajionea kwa macho yake kwamba elimu ni kipaumbele kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini elimu ndio funguo wa maisha, kuona kila mwananchi anaye mtoto wake basi lazima ampeleke shule akasome. Mkuu wa wilaya anatueleza kwamba hapo zamani katika wilaya ya Micheweni elimu ilikuwa inapatikana katika maeneo machache, lakini kutokana na kukua kwa sekta hiyo sasa inapatikana katika vijiji vyote ndani ya wilaya hiyo. Na hapa anatuelezea kwa undani. Niseme pia kwa upande wa nyanja ya walimu, tulikuwa tuna walimu wachache, lakini sasa hivi kila mmoja anajionea kwa macho yake. Tuna walimu wa fani mbalimbali walio na uwezo. Tena ukiangalia kwamba kuna walimu ambao sasa hivi wana first degree, wana master, lakini pia kuna watu sasa hivi wamejitokeza kuwa na utaalamu wa PhD. Kwa hiyo elimu imekuwa kwa kiasi kikubwa kwa upande wa wilaya yetu. Katika kuhakikisha elimu inapatikana kwa ubora wake, kuna walimu ambao wana sifa za kutosha katika kuwasomesha wanafunzi kwa skuli za wilaya ya Micheweni. Je, mkuu wa wilaya anazungumzia vipi hali ya ongezeko la majengo ya skuli wilayani humo? Tuseme tu kwamba sisi tulikuwa hatuna skuli za ghorofa. Lakini sasa hivi hiyo hapo na kila mmoja anajionea mwenyewe, lakini pia kuna skuli kama hiyo ambayo itajengwa Wingwi na maeneo mengine. Kwa hiyo pia kutajengwa skuli ambayo ni ya sekondari iliyo na bweni
ambao watakuwa wanafunzi wanasoma na kubakia pale pale bodini. Eneo tayari lipo na litajengwa katika shehia ya Kifundi. Hizi ni jitihada za kuelezwa wananchi na kuzifahamu, kwa sababu serikali imefanya makubwa sana. Na makubwa hayo yote yaliyofanywa yanakwenda moja kwa moja kwa wananchi. Na niseme kwa upande mwingine, sisi wenyewe tuna macho, tunaona. Na wale waliokuwa hawaoni wanasikia. Msikilizaji, mafanikio katika sekta ya elimu ni makubwa kama alivyotueleza mkuu wa wilaya ya Micheweni, lakini hebu tuangalie mafanikio haya ya elimu yapo katika maeneo yote. Huyu hapa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Micheweni, ndugu Abedi Juma Ali, ambaye naye anajaribu kutuelezea mafanikio ya elimu katika wilaya ya Wete ambayo ni jirani na wilaya ya Micheweni. Napenda kusema kwamba moja katika sekta ambayo serikali imeangalia kwa ukaribu zaidi basi ni sekta ya elimu. Na kwa kweli kuna mengi sana ya kueleza katika sekta ya elimu, na hili wananchi hawanipingi. Hivi sasa tuna skuli za maandalizi katika wilaya ya Wete karibu 36. Na huko nyuma, kama tunavyoelewa kwamba kitu kama hichi kilikuwa ni kigeni sana kwa visiwa hivi. Alkadhalika shule za msingi tunazo 34, kama vile shule ya Kangagani, shule ya Miti Ulaya, shule ya Jadida, zilikuwa zinahesabika. Lakini hivi sasa shule za msingi tunazo karibu 34 katika nchi yetu, katika wilaya yetu ya Wete. Tuna shule za sekondari 26. Tuna maktaba moja. Tuna kituo cha walimu kimoja. Tuna tawi la chuo kikuu cha Suza kimoja ambao kipo Mchanga Mdogo. Kwa kweli chichuo ili tawi la chuo kikuu cha Suza ni ukombozi mkubwa sana kwa ndugu zangu wa Pemba nzima pamoja na wilaya ya Wete. Kwa sababu badala ya kuhangaika manauli na nini na kuhangaika hivi sasa, wanafunzi ambao wanopaswa kuingia chuo kikuu cha Suza basi wanakitumia chuo chao cha Mchanga Mdogo. Kwa hivyo elimu sasa inawafata wananchi, inawafata waliko. Kwa kweli ni kitu ambacho cha kujifunza sana. Lakini katika sekta hii, kwa sababu tayari amri ya serikali katika kusaidia elimu pia imewahimiza na wananchi na wao waweze kuwekeza katika elimu. Lakini vile vile tuna hizi shule zitaja mwanzo, hizi na serikali. Lakini vile vile kuna skuli za kibinafsi katika wilaya ya Wete. Tuna maandalizi karibu 19. Hivi sasa katika shule za msingi katika wilaya ya Wete ziko 3. Kabla mapinduzi hakukuwa na shule za msingi za private. Halikadhalika sekondari sasa hivi tunazo 3. Na kabla hakukuwa na shule ya private ya binafsi. Ndugu Abeli Juma anatueleza kwamba moja kati ya sekta ambayo imeangaliwa zaidi na serikali, ambayo kwa sasa imekuwa kwa kiasi kikubwa na kwa tofauti na hapo nyuma, ni sekta ya elimu ambayo ilikuwa nyuma na kusababisha wananchi wengi kukosa elimu. Lakini sasa tunaweza kujivunia, kwani hakuna sehemu ambayo utakosa shule ya kujisomea sambamba na kuzingatia upatikanaji wa elimu kwa watu wazima. Tayari kwenye wilaya yangu kuna madarasa ya elimu ya watu wazima 60. Kwa hivyo haya madarasa yanapungua yakiongezeka kwa mujibu wa mahitaji, lakini kila mwaka ya madarasa yanakuwepo kuwasaidia ndugu zangu ambao walikosa elimu kwa nyuma ambao wanaendelea. Lakini kuna madarasa ya kujiendeleza, tunayo mawili kwenye wilaya ya Wete, lakini vituo vya sayansi kimu pamoja na vituo vya ushirika tunavyo 7 kwenye wilaya ya Wete. Kwa hivyo vinawasaidia vijana wetu hawa kujiendeleza. Wale watoro kidogo, wale kwa wamekosa kuselimu kidogo, basi wanapata kuja. Hata wanaoanguka katika masomo yao wakafeli, basi wanapata kujiendeleza kutumia elimu mbadala. Msikilizaji, kabla ya ndugu Abedi kuendelea kutufahamisha uwepo wa vituo vya elimu mbadala, hebu kwanza tupate mapumziko haya mafupi.
Naam, msikilizaji. Hebu sasa tumpe nafasi ndugu Abedi aweze kuendelea kutufahamisha juu ya uwepo wa vituo vya amali. Kuna vituo vya elimu ya amali Unguja na Pemba. Hivi sasa serikali imejidhatiti imeanzisha na kinajengwa kituo cha amali Daya Mtambo. Nakumbuka kwamba hichi kituo huko nyuma kidogo kilisita sita kutokana na matatizo fulani, lakini sasa hivi kinaendelea vizuri na karibu 25-30% kinaendelea vizuri. Sasa kituo hichi cha elimu mbadala kitakapomalizika itakuwa ni ukombozi kwa vijana wetu. Utakuwa na watu ambao watajifunza masuala ya umeme, masuala ya fundi bomba, masuala ya uashi. Kwa hivyo wakitoka pale wananchi hawa, vijana wetu hawa watapata uwezo wa kuweza kujiajiri wao wenyewe. Kama tunavyojua kwamba serikali yoyote duniani haiwezi wananchi wote kuajiri katika government sector, katika public sector, yani katika serikalini. Lakini wengine lazima waweze kujiajiri, wapate elimu, wapate mafunzo ya ujasiriamali, ya uwashi na kadhalika. Kwa hivyo hichi chuo kitakuwa ni mkombozi kwa vijana wetu. Vituo vya amali ni mkombozi kwa vijana, kwani wataweza kupata elimu ya ujasiriamali ambayo itaweza kuwakomboa kiuchumi. Lakini serikali mbali ya kuweka vituo hivyo kwa lengo la kuwakomboa vijana, lakini pia haikusita kuyapa kipaumbele masomo ya sayansi kama anavyotueleza ndugu Abedi Juma Ali. Hivi sasa serikali inajitahidi sana kuweka kipaumbele katika masomo ya sayansi, na kama tunavyojua kwamba tumekuwa na upungufu kidogo wa elimu ya sayansi kwa kipindi kirefu, lakini serikali imejitahidi kama iwezavyo na imefika hadi mpaka kuweza kuomba walimu wa sayansi na hesabu kutoka Nigeria. Kwa hivyo wanasaidiana na walimu wetu wa hapa nchini katika kusaidia katika swala la elimu, hasa katika masuala ya sayansi pamoja na masuala ya statistics. Lakini pia tuna ndugu zetu wa Marekani hawa wanaitwa COPS, wanaojitolea hawa, tunao wanne katika ambao wanasaidiana na walimu wetu wa kawaida ili kusaidiana kuendeleza hiyo elimu. Ndugu Abedi amesema kwamba mafanikio katika sekta ya elimu yamekuja kwa juhudi kubwa ya utekelezaji wa mipango mbalimbali juu ya kuimarisha sekta ya elimu. Lakini uwepo wa elimu bila malipo umetoa fursa zaidi juu ya jamii kupata elimu kama anavyotueleza. Nataka niseme kwamba dhana hii ya elimu bila malipo imewafanya wananchi wetu waweze kutua mzigo kidogo waliokuwa nao ili kupata fursa kufanya mengine mambo ya kimaendeleo. Kwa hivyo hili imebeba serikali. Na wito wangu ni kwamba tusimruhusu mtu yeyote, ndugu mwananchi, kuweza kuingilia masuala haya. Tuhakikishe kwamba wananchi, wanafunzi wetu hawa wanapata elimu bila malipo kama vile serikali ambayo ilikuwa imetoa tamko lake. Msikilizaji, ikiwa tunajaribu kuangalia mafanikio katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia katika sekta ya elimu, tumeweza kuyasikia mengi juu ya maendeleo ya sekta hii ya elimu. Lakini hebu sasa tuwasikilize wanajamii wanasemaje juu ya mafanikio hayo. Hali ya elimu ilikuwa iko chini sana, na walikuwa wakisoma baadhi ya watu maalum. Baadhi wanyonge walikuwa hawana masomo, lakini sasa hata maskini anaweza akasoma. Lakini enzi hizo ilikuwa watu maalum wanaosoma, wenye mapesa na wanajulikana. Lakini sasa wanasoma watu kwa kula aina, wanasoma watu mpaka wanafika mahitaji yao wanayohitaji wenyewe. Shule ile zimeenea maeneo mengi. Tunazo mpaka hivi sasa mbana shule ya maendeleo ya horofa tunajengiwa, bado hujamaliza. Ni viongozi wetu wanapokuja wanatusikiliza na wanatufuatilia. Elimu kidogo ilikuwa ngumu kwa upande wetu, si hasa tulikuwa wanyonge. Kwa sababu wengine wazee wao hali zao zilikuwa nzuri, lakini si wengine hali zao wazee wetu zilikuwa si nzuri. Kwa hiyo kwa kipindi hicho elimu kwa upande wetu si kidogo ilikuwa ngumu, na ilifika wakati ikabidi hata elimu ile ilipie. Sasa lakini nacha kusikitisha ilikuwa wale wenye watoto wao wanaojipata pata, basi malipo yao yalikuwa ni madogo, lakini si wanyonge wa Mungu malipo yalikuwa makubwa kidogo. Ili mradi mshindwe tu. Naam, msikilizaji. Sasa sekta ya elimu imepiga hatua kubwa ya mafanikio, kwani serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa makusudi imeamua kuimarisha sekta hii ili wananchi wote waweze kupata elimu, na ndio maana ikaangalia upatikanaji wa elimu kwa watu wote
Kwa kuzingatia uwepo wa skuli mbalimbali zikiwemo za watu wazima pamoja na skuli mbadala na vyuo vya amali ili kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu, jambo ambalo litasaidia kuinua hali zao kiuchumi na kuondokana na umasikini. Yote hayo ni maendeleo endelevu. Na hadi hapa basi, msikilizaji, ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum utekelezaji wa maendeleo endelevu ya dunia kwa leo. Hadi tutakapokutana tena, mimi ni Khadija Kombo na kuaga kwa heri.